Na wiki tatu baada ya kumnunulia Tifa Dangote simu haina ya iPhone, Diamond Platinum pia ameweza kutumia 1200 za Kenya kununua simu nyingine kwa minajili ya mtoto wake NYLAN. Ikumbuke kwamba hizi ni zawadi ambazo alikuwa amewaahidi watoto wake ambao walifanikiwa kupata nazari. Na sasa hivi watu wanazungumza sana mitandaoni wakijiuliza, je, wewe kama mzazi unaweza tumia 1200 kumnunulia mtoto wako simu? Ebu drop maoni yako na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ili kupokea taarifa zetu pindi tunavozi upload, na bila shaka ndani ya Vic Dimples you will be updated, au sio?